Na mtazamaji, ni taarifa kutoka kwa Rais William Ruto ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, ambapo sasa amethibitisha kwamba ndege iliyokuwa ikimsafirisha mkuu wa majeshi Francis Ogolla na wengine 11 ilipata ajali mwendo wa saa 8 na dakika 20 saa za Afrika Mashariki. Walikuwa wakielekea katika eneo la Ilgeyo Marakwet, ambapo walitarajiwa kutangamana na wanajeshi, kikosi cha wanajeshi ambacho kimekuwa kikihusika kwenye operesheni maliza uhalifu katika eneo hilo, kutokana na visa vya utovu wa usalama ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa. Na vile vile aliweza kuzuru maeneo kadhaa zikiwemo shule, vile vile kuzuru miradi mbalimbali ambayo ilikuwa ambayo inafanyika katika maeneo ya Kainuk, Turkana. Vile vile akaelekea katika shule ya Cheptulei Tulel katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo kuna ujenzi ambao unafanyika. Lakini pindi tu ajali hiyo ikatokea na akaweza kuaga dunia pamoja na maafisa wa kijeshi wengine 9, na wengine wawili wakaweza kunusurika kifo, na sasa hivi wanaendelea kupokea matibabu. Akasikitikia kifo hicho na vifo hivyo, kunradhi, akisema taifa limepata pigo kubwa, taifa limepoteza mashujaa ambao walikuwa wamejitolea na kutumikia taifa hili kwa moyo wote katika kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa, kwa sababu ameweza kueleza kwamba alipotangamana na wale maafisa ambao wamekuwa kikuhusika katika ile operesheni ya maliza uhalifu, kusudi kuu ilikuwa ni kuwapongeza kwa jitihada zao katika kuleta utulivu wa kiusalama katika maeneo hayo ya bonde la Ufa. Mtazamaji akitoa pole, risala za rambirambi kwa familia ya waliofikwa na msiba, akiwaombea kwamba wapate Mungu apate kuwajalia amani na utulivu katika kipindi hiki. Amewatakia afueni ya haraka pia wale ambao waliweza kujeruhiwa kwenye ajali hiyo. Vile vile akisema kikosi cha jeshi la wanahewa kimetuma maafisa katika eneo la tukio kuweza kuthibitisha ni nini hasa ambacho kilisababisha ajali hiyo ambayo ilitokea mwendo wa dhuhuri ya leo. Na ili kutoa heshima kwa wale ambao walifariki, rais ametangaza kwamba kutakuwa na siku 3 za maombolezi kuanzia hapo kesho. Na vile vile bendera zote humu nchini, ikiwemo bendera ya taifa, bendera ya KDF, bendera ya Umoja wa Afrika Mashariki, zote na bendera zote katika mabalozi yote ya taifa zitaweza kupandishwa nusu mlingoti katika kutoa heshima kwa wote ambao waliangamia kwenye ajali hiyo. Rais akithibitisha kwamba mkuu wa majeshi Francis Ogolla alifariki kwenye ajali hiyo ambayo ilitokea hii leo, pamoja na wanajeshi wengine 9, wawili wakiwa bado wanapokea matibabu, na bila shaka sisi pia tunawatakia afueni ya haraka. Kupatia kwa haraka tu wasifu wa mkuu wa majeshi Francis Ogolla ni kwamba rais alimpandisha daraja akiwa luteni jenerali Francis Omondi Ogolla na kuwa mkuu wa majeshi tarehe 29 Aprili mwaka 2023 katika hafla ambayo iliandaliwa katika ikulu ya Nairobi kwa mujibu wa kipengee cha 9 sehemu ya pili A ya sheria ya majeshi ya Kenya. Kabla kupandishwa cheo, Jenerali Ogolla alikuwa naibu mkuu wa majeshi ya Kenya. Alijiunga na jeshi tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 1984, na alikuwa amepata shahada katika somo la masuala ya nchi za kigeni, sayansi na sayansi ya kijeshi kutoka chuo cha Egerton. Vile vile alikuwa na shahada ya somo la usalama na shahada ya uzamili katika masuala ya nchi za kigeni kutoka chuo cha Nairobi. Alipanda daraja na kuwa meja jenerali na kisha kuwa kamanda wa jeshi la wanahewa mwezi Julai mwaka 2018. Alishikilia wadhifa huo kwa miaka 3. Alikuwa vile vile mmoja wa waangalizi nchini Yugoslavia, na vile vile alikuwa afisa wa mawasiliano ya kijeshi mwaka 1992 hadi mwaka 1993. Mtazamaji, kuangalia bado wasifu wake ni kwamba mwaka 1994 hadi mwaka 2004 alikuwa mwenyekiti wa ushirika wa Kikristo wa kijeshi, na pia mwenyekiti mwenza wa muungano wa wakuu wa jeshi la wanahewa kati ya mwaka 2018 na mwaka 2000
na 19. Alichukua wadhifa wa mkuu wa majeshi ya taifa kutoka kwa Robert Kibochi aliyestaafu baada ya kulitumikia taifa hili kama mkuu wa majeshi ama mwanajeshi kwa takriban miaka 44. Mtazamaji, ni siku ambayo taifa linagubikwa na wingu wa majonzi baada ya kumpoteza mkuu wa majeshi ambaye amefariki pamoja na wengine 9 kwenye ajali ambayo ilitokea katika eneo la Kaben Elgeyo Marakwet, katika mpaka wa Elgeyo Marakwet na West Pokot. Mungu azidi kuwapa nguvu na uvumilivu familia na taifa zima kufuatia vifo hivyo. Maafisa wakuu wa idara ya jeshi akiwemo mkuu wa majeshi Francis Ogolla wameripotiwa kufariki kwenye ajali ya helikopta ya jeshi katika eneo la Kaben kwenye mpaka wa Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi. Kikosi cha kijeshi nchini kimempoteza Ogolla chini ya mwaka mmoja baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi nchini na Rais William Ruto mwezi Aprili mwaka 2023. Ode Francis na taarifa hii ya Tanzania. Linzi la Kenya iliyokuwa na idadi ya watu 7 pamoja na mkuu wa kijeshi Francis Ogolla imepata ajali na kulipuka eneo la Kaben kwenye mpaka wa Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi. Ndege hiyo ya kijeshi iliyoanguka na kuwaka moto muda mfupi baada ya kupaa kutoka eneo la Kesogon lililoko kando ya mpaka wa Elgeyo Marakwet na kaunti za Pokot katika eneo la Sidar ka eneo la Kaben karibu na shule ya sekondari ya Liter. Haya ya kijiri, gumzo la kifo cha Ogolla likawa swala la kujadiliwa bungeni. We are hearing rumors of an air crash involving the CDF Francis Ogolla and 5 others. Madam Speaker, that is something of national interest and serious national concern. Our majority leader is here. I think it would be good if he can allay our fears, or if it is true, so that we can deal with this. And I think it would be appropriate for us as a house not to proceed with the Land Commission bill when we're having such a serious national or issue of national interest. Can he confirm whether the issue of the crash is true or whether it's merely a rumor? All that I can confirm, Honorable Speaker, is that it's indeed true that there has been a crash of a KDF helicopter. Eneo la mkasa limezingirwa na wanajeshi na sasa ni eneo la kiusalama. Amiri Jeshi Mkuu Rais William Ruto amefanya mkutano wa dharura na maafisa wa ngazi za juu wa usalama. Mnamo Aprili 28 mwaka 2023, Rais William Ruto ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa Kenya alimpandisha cheo Luteni Jenerali Francis Omondi Ogolla hadi Jenerali Mkuu na kumteua mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi. I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander in Chief of the Kenya Defense. Jenerali Ogolla alihudumu kama mshauri mkuu wa kijeshi wa rais na baraza la mawaziri. Ogolla anaingia katika vitabu vya kihistoria kuwa mkuu wa kijeshi wa kwanza nchini Kenya kuaga dunia katika nafasi hii na wa kwanza kuhudumu katika kiwango cha mkuu wa kijeshi kwa muda mfupi zaidi wa chini ya mwaka mmoja. Francis Ogolla anaingia katika orodha ya wakuu katika idara ya usalama ya watu waliopata mauti yao kwa njia ya ajali kupitia helikopta. Ode Francis, KTN News, Nairobi. Na mtazamaji, hebu sasa tutazame taarifa ifuatayo ambayo inaangazia maisha na wasifu wake mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla.